Familia moja mjini Thika wanataka akitendeke baada ya mtoto wao wa miezi minne kukatwa vidole vya miguu katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya miguu yake kuanza kuoza wakati alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya Thika Level 5. Lucy Wanjiru, mamake Magdalene Wanjiru, alijifungua mtoto huyu miezi minne iliyopita katika hospitali ya Thika Level 5 bila ya ulemavu wowote, japo alikuwa na matatizo ya kifua. Aliruhusiwa kwenda nyumbani na baada ya siku saba akarejea hospitalini humu kutokana na shida za mtoto kushindwa kunyonya. Na alipofika ikasemekana mtoto ni mgonjwa na yupo katika hali mbaya ya kiafya. Kitada kwa ndio waliniletea mtoto. Waliponiletea mtoto, nikaona huyu mtoto ako na jaa sana juu nilimzaa mapema na nimekalishwa nikioshwa tubo, acha niangalie kama atanyonya. Nikamnyonyesha, nikaona mtoto wangu hanyonyi. Nikajaribu akakataa. Nasa alikuja saa 2:30, nikamwambia nasi mtoto wangu hanyonyi. Akaniambia mtoto atanyonya. Nasi nimpe maziwa yenye ulikuwa unapea wenye hawana maziwa, niangalie katameza juu naona shida ni kumeza. The following day wakanipea ruhusa hivyo. Kuya pili kafika nikiwa hapa kwa nyumba, kaona mtoto hanyonyi, nikaanza kumkamulia nampe, naona mtoto hamezi. Siku ya tatu bado ikaendelea, ikafika mtoto ni hivyo, tunamkamulia hamezi pia. Mama, unajua nini, huyu mtoto atarazwa, amegojeka sana. Wakaniambia hebu toa 50 bob uende ulipe card ndio tukupeleke kwenye anafaa kuenda juu huna nguvu. Nikaenda nikalipa card, wakanipeleka huko kwa watoto. Nikaambia mtoto ako temperature iko juu sana, iko 40. Nikaambia nitakuta amepelekwa, amewekelewa kwa nini kwa bed juu anataka kuwekwa oxygen. Nipelekewa mtoto nursery hapa, nikaambia hapana, sikupelekewa nursery. Sawa, akamchukua akamweka oxygen. Wakati alia kwa oxygen juu nilikuwa nimetoka naye huku akiwa sawa, alitani miguu black. Kukaka nikauliza daktari, kwani kumeenda aje? Akaniambia mtoto miguu yake ifikishi damu, roho yake ifikishi damu kwa miguu. Mimi nilianza kulia. Nikamwambia daktari, simnipe ruhusa niende hosi ingine. Akaniambia hapana, atukupei ruhusa. Kitu ya kwanza yenye alitwambia cheni mtoto akufie huku juu hapa gharama ya hapa iko chini, mkienda Kenyatta hata haezi fika Kenyatta. Nasi mwenye aliniambia tumepewa rifaro, akaniambia hebu pigia bwanako akuje akilie bill ndio mpewe ruhusa mwende Kenyatta na alipe tena za ambulance 3. Kufika Kenyatta juu tulienda kaa tumeigizwa ndani. Kufika daktari kuchukua mtoto, kaniambia mam, unajua nini, hii miguu ya mtoto imeshaoza. Tibwa tena masaa ikafika ya kwenda huko ward, wakatuchukua wakatupeleka huko 3D, ndiko tumekaa mwezi mmoja na nusu. Madaktari wanakuja wanasema hii miguu ya mtoto ni baya sana, itabidi ikatwe. Vidole zilikuwa hii mguu mmoja amekatwa vidole 3 na hii amekatwa vidole zote. Majina naitwa David Kalita. Nilisisitika sana kuona ati daktari, yani hospitali kama Level 5 naweza tufanyia mtoto hivyo. Zenye nilikuwa nataka kuambia tu na zenye nataka tu nisaidiwe na serikali ni Level 5 Thika ichukuliwa hatua juu hapo hakuna service, hakuna kazi wenye wanafanya. Juu mtoto kakifika kama hapa, hii negligence hai inaonekana, hakuna kazi yenye inafanya. Ni ukweli kwamba huyo mama alipata mtoto akiwa hapa, alikuja wakati alikuwa katika hali ya kupata mtoto na akapata mtoto wake kwa njia ya kawaida. Sasa rifaro hiyo sio kitu ambayo tunaweza thibitisha. Ukweli ni kwamba condition ikipatikana kwamba hatuwezi kuitibu hapa, sisi kama madaktari ndio tunapeleka mgonjwa yoyote Kenyatta kulingana na ile condition yako nayo. Na so kama public hospital hatuna sababu yoyote ya kuweka kwa hospitali kama unataka kwenda. Nikiripotia Kenya Digital News, jina langu ni Anthony Mwoki.